na mbwa anaitwa Beth hapa kwa social protection. Apparently kila mtu akimuona anaanza kutetemeka. Anakuja hapa kusumbua watu na kuwatusi na maneno kama hiyo. Mambo ni matatu. Abadilike, ahame ama aende binguni. Sawa. Hiyo. Anaitwa Beth hapa kwa social protection. Na nikikuja hapa tukianza hiyo hafla kesho. Na nimekuja hapa amepotea. Nikikuja hapa kesho tukienda Rwavura. Sitaki kumpata hapa kwa hiyo ofisi. Find out who it is. I don't want to find out here. Promote this wazaa here. Kono wa munene wako mponi. Kono ndio mdogo wangu. Eh hapana ofisi ya tena. Kono wa munene kono munini wake secretary wako. Ni nani mdogo? Ni huyu ndio mdogo. Yes. Kono ni mtu wa Bruce Watson. Mr. Zio Concrete Mheshimiwa. Ningekuwa nimemtoa. Sisi. Ningekuwa nimemtoa. Yule mungu ambaye kwa nani na wewe. You have heard what they have said. Kwani hapa iko mtu mwenye mkubwa kushinda hapa? Iko mtu mdogo kushinda hapa? Na nimesema hivi tu, kesho mimi nakuja hapa. Mwanga wa Rwavura, si ndio? Wacha nisikie hiyo maneno tena. Utaniambia huyo ni mtu gani? Anakuja hapa anakuwa mkubwa kushinda wananchi? Hata atatoka tu. Sai sai. Sitaki kumuona hapa nikuja kesho. Umesikizana? I don't want to find her here. Atoke. Sasa kwenda kabisa. Basi tuje.